Nuko mubizi twatwa turaganza makuru atandukanye y'inkino akuvyerekeye abakinyi abamenyereza ndese n'abarongozi b'ibigwi uno munsi twatufise umushitsi w'iteka tuza kuvugana kuvyerekeye umugwi serikali y'igihugu w'intamba mu rugamba ingene uri kuritwara mu higanwa rya CAN 2019 twa turi kumwe na Mohamed benshi bazi ku izina rya Musumari wa Moto Star Master heshima zako muziki asante sana salamu Salamu kabisa. Timu ya kama Murugamba kwa sasa ipo Egypt katika michuano ya AFCON mwaka 2019. Timu ya kama Murugamba tayari imekwisha cheza mechi ya kwanza na kupoteza dhidi ya Nigeria. Timu ya kama Murugamba ni kosa nini? Mimi naweza kusema kwamba kupoteza mechi kwa timu zingine ima kwa maandalizi mengine ni mwanzo mzuri wa kuweza kuandaa mechi ya kufuata. Ina maana katika uchambuzi wangu na katika utafiti wangu jinsi nilisoma mechi ni kwamba tumekuwa na market experience ya kocha. Kocha amekuwa na mchango mkubwa sana, ameuchangia kwa sababu sisi labda ushindi ule kututoka. Lakini bado mapema na nikilinganisha na timu ambayo labda tumekutana nayo ni timu ambayo labda kwanza ina palmares ya kuingia kwenye kombe la dunia kama mara 7 mara 6 hivi sijasahau. Kwa hiyo sio kwamba tumecheza na timu ambayo nyepesi, na pia Burundi hivi sasa katika timu ambazo zimeanza kuingizwa katika mfumo wa soka huwa ambazo labda zimeanza kusemwa kabisa na dunia, Burundi tayari imeanza kuingia. Na maana kuna vitu fulani ambavyo labda bili mpita kocha. Kwanza tukubali kwamba kitu kimoja ni mara ya kwanza kocha wetu Olivier ameingia pale CAN, na mechi za CAN za kutinga pale moja kwa moja si sawa sawa na za kutafuta qualification, huwa zipo tofauti kwa sababu pale anapata kukutana labda na makocha wengi ambao wana viwango vya hali ya juu kumzidi yeye. Hicho ni moja. Pili, anakwenda kukutana wachezaji wa kimataifa ambao wana viwango vya hali ya juu kulikoni hata wa kwake ambao labda ana unaona. Sasa kitu kama hicho ni kwamba kocha lazima awe na panic fulani, manake experience yake kuwa ndogo lazima pale kwa mechi ya kwanza iziweze kuzichomoza ijionyeshe, na kila mtu aliona kwamba Olivier kidogo kocha wetu ambaye labda kwa kazi nzuri alifanya kuweza kupata qualification, lakini pale kuna madogo kidogo ambacho labda akikwenda vizuri katika experience yake inaonekana kidogo ni imekuwa finyo kidogo. Ukishasema kwamba experience kocha experience yake ni ndogo, ni kusema hana uzoefu, uzoefu wake ni mdogo. Alikosa nini? Kipi ambacho angeweza kukosoa katika ile mechi ya Nigeria ili tuweze kuambulia hata pointi moja aidha pointi tatu? Kwa haraka haraka nitachambua vitu vitatu ambavyo labda Olivier nikisema kwamba experience yake kulingana na pale anakwenda kwa sababu pale anakutana na makocha wana uzoefu mkubwa, wana viwango vya wale wa juu pamoja na matimu mengine ambayo labda zina wachezaji wa kimataifa kulikoni ambao labda sisi tuko na moja. Kwa sababu sisi tumezoea kwamba huyu Makenze ni panga pangua katika timu ya taifa, katika alfabeti yake ambayo huwa anaanza mara nyingi sana na ndumu wake na ndumu yenye uzoefu sana. Ili kutokumuanzisha wala kumchezesha katika zile mechi hata za kujipima nguvu ni kitu moja wapo labda kimetukoste katika ile mechi. Pili, tunakwenda huko tumemzoea yani upande wa kulia wa kushoto tunamzoea labda Lucho Ndongia. Tumemzoea sana huyo. Lakini imebidi kuunda Gayele ambaye mtu ambaye tunajua kwamba huyu anachezea na banane kuja kumrudisha pale ambapo sio mguu wake ni mmoja wapo. Pili, kwamba imesababisha kwamba si kuchangia kwamba ina maana anasababisha mtu afanye vitu asikifanye. Afanye vitu ambavyo viko juu ya uwezo wake. Na katika soka hiyo haiwaje. Lazima kama ni kufanya vibaya, kama ni kufanya vizuri, hakikisha kila mchezaji anacheza labda posti yake ambayo labda watu wengi na mashabiki wanamzoea. Hicho ni moja. Cha tatu, naweza kusema kwamba Olivier ana matatizo ya kutokuamini benchi yake. Naam. Maana kwamba ukishakuwa kocha uamini bench. Licho kwamba sisi tunajua kwamba timu ni bench. Mchezaji mmoja ana uwezo wa kuingia kaja akabadilisha mambo yote. Hata kama ameshafungwa mbili, mchezaji mmoja akiingia, ana uwezo wa kubadilisha mechi mkagomboa na mkapata bao la ushindi. Inawezekana. Ina maana kwamba Olivier ni mtu ni mwoga kidogo, haamini benchi kunayo. Na timu zote ambazo ziko pale
benchi ndio anaamini. Unaona? Kuna makosa ile ya kuchelewesha sana kufanya replacement. Hiyo ni ambacho nimezungumza na yeye baadhi ya vile ambavyo nimesema kwamba Max the experience ikiwemo. Kwa sababu nimeona hata replacement amefanya ya mwisho. Mimi kama ndio Olivier ningekuwa pale, yule Francis Njali. Katika hata mechi ya kuanza si mchezaji wa kwanza mechi. Tukizungumzia kwamba mchezaji Chesire ni mchezaji ambao watu wanamtegemea kwamba akiingia kuna mabadiliko lazima ilete. Lakini ukimuanzisha unamtuma afanye vitu ambavyo vipo juu ya uwezo wake. Kwa sababu ni mechi kubwa na ni mechi ambayo tutacheza na wale wachezaji bado wana nguvu. Hakuna mtu ameshachoka. Wakati Chesire ni mtu ambaye anaweza kuingia wajere fulani mjeri fulani pale imechoka ili kazi yako ni kuwasafisha kutengeneza ni kutoa kitu kama hiyo. Ile kumwanzisha nao pia pana tatizo ambalo tulio kwamba Olivier fanya vibaya. Alafu mwisho alichokuja labda kumalizia sisi mashabiki na kusema kwamba mengi tunasema kwamba Olivier amechangia mchezaji kama captain de l'équipe Sedo Vereiro. Mimi kibinafsi dakika 45 amecheza zimekuwa kidogo mzuri kwake. Lakini singelimpa dakika 20 za kipindi cha pili. Pamoja na kuwa na Brassard, kama ingelikuwa kumpa ile heshima kwa sababu ni captain, basi tungelimpa dakika 15 za kipindi cha pili. Hawezi kuondoka akapishwa wengine kwa sababu sidhani kama kuna watu ambao wanafuatilia mechi sana mchango labda wa captain wetu Saido Beraino. Mimi kibinafsi katika mfuatiliaji wa soka na mechi zote za timu ya taifa sijaona mchango, sijaona ile kuni proof tu kwa mkapteni. Wewe kivyako unahisi ni kitu gani ambacho kinachotuma Said Berahino haji hafanyi kama mambo yake ambayo tulikuwa tunazoea miaka na ni vizuri sana kwa sababu taarifa za mtu unaposikia labda anacheza kwenye ligi fulani ambapo labda mtu haupo macho kwa macho live si sawa sana unamwona live kwa live. Sababu kadiri siku ambazo zilivyokuwa tunamfuatilia katika mechi kwenye anacheza Saido kafunga, Saido kafanya hivi, lakini kupata opportunity labda kuja kuchezea timu ya taifa na ile yamemtokea kule katika habari nyingi sana watu wana mitandao iko wazi, redio zinazungumza, watangazaji wanasema ni vitu ambavyo tunajua kwamba katika sevo yake bado hajabaka kujua kwa sababu mchezaji kama mtu anachamini mkubwa akisha pewa mti ya kufunguliwa mlango na timu hata kwenye nakwenda kidogo mimi sidhani kwamba wanakuwa kwa vizuri sana. Maanake bado anaomba kufanya kazi ya ziada aonyeshe kiwango chake ambacho labda kinaweza bado kikamsababisha akapata soko nyingine hata kule timu nyingine vitu kama hivyo. Si kwamba tu ni captain wetu ndiye kipi kwamba kuna mambo fulani fulani yako vizuri tu yafiche hapa. Sisi tupo kwa sababu ya kuwasaidia. Alafu unaona kocha kidogo mimi sikujua kama hichi kitu alifanya namna gani kuweza kufanya replacement kugombolesha mnamo dakika 3 za nyongeza. Sidhani kwamba yule kwanza tukumbuka na mtoa ni captain. Na captain kuna dakika zile ambazo labda na mbili kutoa Brassard aweze kumkabidhi mtu mwingine mchezaji yupo uwanjani, swata abadilishane na yule ambaye ataingia hizo dakika kumuingiza kwa zile dakika. Sidhani kama alitegemea anakwenda kuzuia wakati sisi tunabidi kulipa lile baba. Ima alimgombolesha kwa zile dakika 2 dakika 1 akwende kumtuma atafute ushindi wa kusawazisha au namna gani. Kwa hiyo kibinafsi nazungumza kwamba bado ni mapema sana kosa ambazo zilizotokea. Kama kocha atakuwa mwenye kuelewa na mwenye kusikia watu kitu wanazungumza, mechi ya kufuata bado tunapiga kwa tarehe 27 kesho kutwa, ajaribu kuchanji list. Wewe kama mchambuzi wa leo wakikupa ruhusa uweze kuweka kikosi ambacho tutaanza kucheza dhidi ya Madagascar, unaweza kutumia kikosi gani? Kwa kweli mimi nafikiri kwamba nimekuja na 11 ambayo niko nayo katika kichwa ambayo labda naweza nika kama mimi ndio kocha kabisa inaweza kumsaidia kanisaidia nini. Mimi nadhani kwamba katika upande wa goalkeeper bila shaka tunaweza kumwanzisha Jonathan kwa sababu bado angali namba 1 si mbaya, labda hata jiste wote wako vizuri kidogo kwenye artiri ndopa na walaki ni kidogo ndevu tena manake, lakini hao wawili wote swadakta hapo ubishi naweza kumwanzisha Jonathan ima nikamweka jiste hakuna problem. Alafu nakwenda upande wa kulia namweka Mackenzie pale kwa sababu yule ana experience na ni mtu ambaye tunamzoea katika majimaji zake. Mtu ashindwe lakini uhakikishe kama umemchezesha yule mtu mwenye watu wanazoea katika namba yake. Hicho ni moja. Alafu nakwenda hapa 4-5.
naweka huyu Ngando Man pamoja na Fere. Maana yake amekuwa ni minister wa defense of Fere. Panga pangua pale, yuko safi sana. Nimeona kwenye mechi amecheza hii hapa yetu ya kwanza. Umefikiri kwamba amecheza, utafikiri amecheza zote nane mbili. Utafikiri amecheza namba 4 na 5 kwa sababu pale nafasi yake panga pangua ni yeye. Alafu nakwenda mkono wa kulia hapa. Bila shaka lazima namuhusisha mwisho. Ndio Christophe pale anapiga nafasi yake. Napanda pale katikati pale mimi namweka nabadilisha kidogo maana yake ni mfumo wenye watu wengine watu namchukua ile kijana wa Leicester Enoke. Enoke namweka pale anacheza namba 10. Yule anampa anacheza pale namba anacheza pale katikati pamoja na lakini Enoke anacheza namba 8 au 10. Namba 10. Lakini pale tuna wachezaji kama watatu kama kidogo hapo kidogo kuna nimekwenda haraka. Nachukua pale wa Kapiero pamoja na Gary Bigliman. Na waka pale mbele yao sasa. Mimi nachukua namba 10 katika hali ya kubahatisha sasa kuanza mfumo mpya. Mimi nachukua hawa wachezaji wawili, baadhi ya huyu Mohamed Hamis. Mimi namwezesha Mohamed Hamis. Lakini Mohamed Hamis si mchezaji wa katikati, ni mchezaji wa pembeni. Kwa hiyo nachukua kati ya Shasir, Berahino pamoja na huyu Eno. Mimi basi nachukua hilo kwa sababu hivi sasa Chelsea labda za kumwezesha captain kama kibinafsi mimi. Sizioni kabisa katika mfumo ambao labda ndio tutaweza kutumikisha. Namchukua Roke namwambia pana namba 10. Alafu pere mbele yake panga pangua mzee wa kati kati je. Fistola kwa namba 9. Afu nakwenda huko sita bali sana moja. Saba na 11 naweka vile Cedric da Jabal. Naweka na upande huku na Mohamed Hamis na mwanzisha. Maana kichwa ni kikosi ambacho mimi kama pakiwa pako matatizo ambazo labda zinaweza zikatokea pale katikati. Kwa huyu Piero labda hayuko sana vizuri haraka sana chukua labda hata Shasira anaingia pale. Unaona? Kwa sababu mtu ambaye anacheza namba 8 yuko anaweza kucheza namba 10. Kwa sababu zile ni lori moja ni watu wale kipitalia mpira wanatembea na mpira wanatoa. Sio watu ambao wanategemea kufunga sana. Namba 10 kaji yake yeye ni mtu ambaye anachuruza, ni mtafutaji. Anakuja kumchuruzia huyu. Maana yake Fiston anapewa yeye chakula kimetengwa. Lakini katika mechi ya kwanza ilionekana kwamba Fiston anakuwa anatoka kula na kuja kutafuta mipira. Namba 14 na pale mgeni kidogo pale inaonekana kwamba pamekuwa na uzito uzembe. Uchovu umejionyesha. Na ndio maana nasema kwamba kocha kwa kweli najua kwamba hivi sasa ameingia katika mfumo, amekubali na amejua kama tayari nipo wapi? Tunachezeka ni wapi? Tunachezeka Alexander. Anajua kwamba hivi sasa nakubali kwamba Desha ingia nipo Misri. Baada ya mechi ya kwanza kutoka kwa sababu imagine ishakuwa sasa ni kuweza kutafuta pointi 3 vulore upa. Maana yake mechi tunakwenda kucheza nayo si mechi ya sisi kutafuta pointi 1. Tukitafuta pointi 1 ima 0 tutakuwa tayari tumejiweka babaya. Kocha afanye kila liwezekanalo kwa sababu kufanya vibaya, kufanya vizuri yote yanaulizwa ni kocha. Kuna lawama nyingi ambazo kocha Olivier analaumiwa. Wanasema kwamba kocha Olivier ameweza kuchezesha mastrika wote ambao wanaicheza namba 9 ambaye ni Fiston Abdulrazak pamoja na Berahino anawachezesha wote. Wanasema kwamba mmoja wao ameweza kukaa bench. Hiyo unachukulia nini? Mimi nasema kwamba list ya kisi huwa ameanzisha. Sizani kwamba pengekuwa labda ubaya sana mkubwa. Lakini mchezaji huwezi kujua kama atakusaidia ima hatukusaidia bila kumchezesha. Hicho tukubaliane. Kama pale tayari amewaingiza wote wale, cha kwanza Olivier mfumo wake katika ile mechi nilivyomsoma hakuwa mtu wa kutafuta pointi moja. Alikuja kwa kukishachezesha wafungaji wengi na watakao wengi. Maana yake unakwenda kutafuta ushindi. Licha kwamba yeye katika ule mfumo aliotumikisha hakujua namna gani ya kushiriki na kusoma wachezaji wangu ambao nimeanzisha wameshiriki mechi namna gani au anaibebe mechi kulingana na filosofia yangu mimi kocha ama tofauti. Unaona? Kwa hiyo ili kuanzisha wale kuna kitu chenye yeye anakitafuta. Lakini ni vizuri njia moja nyingine ukitizama upande wa pili ndio ile imezungumza kwamba timu ni bench. Manake baada ya kusema kwamba anamuanzisha ule Fiston Gary Bigliman nani Saido Berahino wale tunajua kwamba wale ndio wafungaji sana. Ndio anategemewa. Ili ya Cedric Hamis kufunga. Mbo, si kama ni mtu mwenye mara nyingi sana anategemewa kufunga lakini huyu 19 ndio watu ambao labda wanabeba mechi.
licha kwamba namba 7 anaweza kafunga, namba 11 anaweza kufunga, si sawa sawa na mtu mwenye anakuwa a contre a na goalkeeper namba 9. Unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo ina maana mfumo wa Olivier, kocha wetu, cha kwanza aweke esprit ya kuamini bench. Manake kitu ambacho kinasababisha yeye kutukugombolesha, nikimtosha siri huyu mwenye iko hapa sasa atakuja kutenire kama yeye atakuja kunisaidia. Ina maana ile bench hayaamini, na makocha wa dunia hivi sasa wanaamini ile bench. Wewe unaweza kumwisha Joel mzuri, lakini ikawa sio siku yake hakuamka vizuri, sasa uto nani atamletea nafasi? Unakuja kutiza huyu fulani acha kwamba atacheza pale, ameshona makosa yametokea pale, maana unachukua unamuingiza pale, unasema napumu unapumua, na lengo lako lafika mbali kwa sababu umeamini bench. Kwa hiyo Olivier anasema kwamba kifupi aamini bench. Ile market experience kwa ile match ilijionyesha, nadhani kwamba market experience tena kwa mechi ya pili ndio hakika kwamba haiwezi kujitokeza kama atakuwa mwingi wa kufuata sana vipindi. Na hayo ni maoni ya bwana mkubwa wetu ambaye ni msumari wa moto ambaye ni star master, aidha ukitaka mwite Muhammad. Wewe sana hivi sasa nipo katika na uchambuzi, maana jina ni kubwa, ameweza kuchambua mambo mengi sana. Hata jana nimeochana na Radio Tanzania, wamenihoji katika mechi yao wamecheza nini kimekuwa. Mahojiano moja kwa moja niwachambulia na kusema kwamba tumtaka. Kwa hiyo ni kocha aweze kufuatilia, aweze kusikia maoni ya wananchi. Ni kweli. Umeanza kupanga liste orodha ya wachezaji 11. Hiyo rosa yako umeanza kuweka goalkeeper na Ima na Jonathan. Naam. Ukamrudisha Karim kwenye kikosi cha 11. 11 na msaada. Ukamrudisha Ngani kwenye kikosi cha 11 pale 4 anacheza na Feli. Naam. Ukamrudisha Nduwangi na Christophe Lucho. Akarudi nafasi yake pale nambari 3. Katikati ukamrudisha Kwize na Piero. Naam. Nafasi yake. Ukaweza kumweka mbele Gaele Mikilimani. Kumi ukamrudisha. Kumi ukamrudisha. Eno Gusabu Mkama. Naam. Ambaye anaicheza kumi pale anapokuwa anacheza nyuma ya Fiston Gourazad. Alafu pembeni utachezesha Mohamed Hamis pamoja na Ahmed Cedric. Kikosi cha wachezaji 11. Captain ya ekipe Sedo Bereiro kidogo. Itabidi kwamba kidogo asome mfumo wa watu wenzake. Labda kunaweza kuona Enoki anaweza akashindwa, akaacha kuingia akaleta msaada mkubwa sana. Maanake captain au mtu kuanza nje si kwamba eti watu wamekuvulia heshima, ima wamekudharau, ima kiongozi chako kimekuwa namna gani. Kuna mtu mwingine akiwa ni mchezaji mkubwa sana huwa anaomba pale asome huyu ndio atakuja sasa kuwamalizia, wameshachoka choka. Na tusimara moto, nashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito wetu. Na kwa kweli Ndundi Ndundi TV naona imekuwa na viungo vizito sana. Maana yake jana tulikuwa tuko pale katika mitaani wanaizungumzia sana. Maana yake imekuwa ni radio ama TV ya kwanza hapa kabisa ambayo inarusha labda mambo ya soka na taraka, mambo mengi kuhusiana na watu, makocha nini. Maana yake hapa ukweli. Nimegundua kitu kama hicho. Kuna radio zingine labda ukisikia ukimtaja kocha hivi ukimwambia makosa yake labda itakuwa ni vibaya, lakini hapa tunakwenda ni kweli katika hali ya kutengeneza. Na acha tuwashukuru watu wote ambao wameweza kutufuatilia kwa muda huu, na imani kwamba tutarudi tena kwenye vipindi vyetu vya baadaye. Bye bye.